Moja anamlaumu seneta wa Lamu Anwar Loitiptip kwa kutumia majangili kujaribu kumwangamiza baada yao kuwa na uhusiano wa kimapenzi na baadaye kutengana. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 36 na ambaye jina lake limebanwa kwa usalama aliwaambia wanahabari kwamba alikutana na seneta huyo chipukizi katika mitandao ya Facebook mwezi Aprili, ambapo walianzisha mazungumzo ya kibiashara. Baada ya muda mfupi wawili hao wakaanza uhusiano. Mama huyo wa mtoto mmoja wa kike wa miaka 15 anasema kuwa seneta alimpotelea punde tu alipogundua kwamba alikuwa mjamzito. Loitiptip naye hata hivyo anamshutumu mwanamke huyo kwa kujipendekeza kwake, huku akidai kuwa nia yake ni kumchafulia jina. Kusema ukweli ni kitu cha kudhadhabisha sana. Una mtu ambayo ametafuta uhusiano ambao ulikuwepo zaidi ya miezi 6 iliyopita kuleta kashfa na kuleta na kuniharibia jina. Mnakumbuka kama miezi 2 iliyopita kulikuwa na nilivamiwa na watu ambao hawajajulikana mpaka saa hizi. Na huyu mwanamke sikatai, kweli namjua, lakini mtu ambaye ni I just knew her in less than a week. After knowing her after a week, my expectation labda nilidhani kama kunaweza kuwa na uhusiano ambao ni unaweza prosper, lakini nikakuta matarajio, binadamu tuko tofauti, kila mtu ana matarajio yake. That guy was the best. I will never forget him. He took his time almost 3 hours with me, and finally I agreed to take the HIV test, and alhamdulillah everything was fine, and we took it in video. As we were doing everything apart from the counseling, it was captured. So there is very much evidence, the same person, the other one could not be seen clearly.